mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze nifanye nini, nionyeshe njia nifundishe taratibu. Badilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu. Nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe. Hello, karibu watazamaji wetu wote wa kipindi chetu cha Amka na Badilika mnaonisikiliza kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Nasema hivyo kwa sababu ninayo taarifa kwamba kuna wenzetu wanatusikiliza na kutupata vizuri Sudani ya Kusini, hali kadhalika Zambia. Nashukuru sana ndugu zangu mliopo pale DRC Congo, Congo ya Kabila, majeshi ya kulinda amani pale mnatupata vizuri sana. Ndugu zangu, nataka kuhakikishia kwamba message zote na simu zenu zote tunazipata na tunafurahi kuwa pamoja nanyi. Hali kadhalika ndugu zetu wa Burundi, tunapata message zenu na simu zenu zote. Rwanda kwa baba Kagame pia karibuni sana. Karibuni sana ndugu zetu mliopo Uganda kwa mheshimiwa sana rafiki yetu Museveni. Karibuni vile vile watoto wa Daniel Arap Moi, baba Moi, pale watoto wa Uhuru Kenyatta. Karibuni wa Tanzania wenzangu pia. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi cha Amka na Badilika, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 9 mchana. Hiki ni kipindi ambacho kinakuwa hewani kwa takribani saa 1, huku kikikuletea masuala mbalimbali ya kitaifa, ya kijamii, ya kifamilia ambayo unakumbana nayo wewe katika uzoefu wa maisha yako, huku zikikuletea changamoto za namna mbalimbali. Na kwa kupitia kipindi hiki basi tunaweza tukakuletea ufumbuzi wa matatizo hayo kupitia wageni wetu ambao tunawaalika katika studio yetu, waliopitia uzoefu huo huo au wakiwa na utaalamu wa uhakika wa kujibu changamoto zenu. Kwa mara nyingine tena napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha basi katika kipindi chenu mnachokipenda cha Amka na Badilika. Amka na Badilika au Wake Up and Change, kinachokujia kupitia kituo chako cha TBC1. Naam, rafiki yangu, najua unakuwa unajiuliza mambo mengi sana kwamba leo hii kuna kitu gani kipya. Leo tungependa kuzungumzia swala moja ambalo limekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Hili linahusiana na namna gani tunafanya maamuzi yetu. Na leo tungependa kuzungumzia jinsi gani unaweza kufanya maamuzi sahihi. Unaelewa mtazamaji kwamba siku zote katika maisha yako kumejawa na maamuzi ya kila namna. Ama niende ama nisiende. Ama nifanye hivi au nisifanye hivi. Ama nifanye kile au nisifanye kile. Na kadhalika na kadhalika. Jambo lolote unalolifanya, unalolisema, unalolitenda, linakuwa limeambatana na maamuzi ya namna fulani kabla kulifanya. Kwamba je, nifanye hivi au nifanye hivi. Niseme hiki au niseme hiki. Nijibu vile au nijibu vile. Na hivyo utakuja kugundua kwamba vina impact katika maisha yako yote, kama sio kwa wakati huo basi kwa siku zinazokuja. Ninachozungumza ni kwamba maamuzi yako katika maisha yako ya leo na kesho na maisha yaliyopita yana impact kubwa sana ya namna gani utaishi maisha yako ya sasa na ya baadaye.
kama maamuzi yako ni ya hekima na ya busara katika eneo lolote lile, basi bila shaka itapelekea uamuzi ambao utabadili maisha yako katika namna ambayo ni nzuri. Lakini pia kama maamuzi yako si sahihi, basi inapelekea vile vile maeneo mengine ya maisha kulegalega. Leo hii basi tungependa kuzungumzia namna gani mtazamaji wetu, wewe, jamii yako, familia na taifa kwa ujumla, tunaweza wote tukaangalia namna gani tunaweza tukafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya faida yetu ya sasa na vile vile vizazi vinavyokuja. Hivyo basi, leo hii ninayo furaha katika studio kumkaribisha rafiki yangu wa siku nyingi sana, Bwana Temi Rwegasira, ambaye ndiye atakuwa mgeni wetu. Karibu sana Bwana Temi Rwegasira. Asante sana Bwana Msimbe. Mambo? Mambo ni mazuri. Uko poa? Niko salama kabisa. Pole sana, wanaona ndio unatoka ofisini. Inabidi unipe hongera, sio pole. Hongera. Asante sana. Tuliambiwa na staff kwamba tuzungumze habari ya hongera kwa kazi. Sahihi. Basi bwana, hongera kwa kazi. Asante sana. Ndio, ndio. Temi, kwanza naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya watazamaji wote kukushukuru kwa dhati kwa kupata nafasi kuja kuungana nasi. Na mimi napenda kuwashukuru watazamaji wetu kwa kututazama na kumshukuru Bwana Msimbe kunialika hapa katika studio hizi kuweza kuongea nao. Nashukuru sana. Asante sana. Nasema hivyo kwa sababu tulikuwinda hapa katikati, safari zimekuwa nyingi na nini, lakini hatimaye Mungu ni mwema, tumeweza tukaonana. Asante sana. Temi, kabla tujaanza kipindi chetu, ningependa kukupa fursa ya ndani kabisa ujitambulishe. Mimi nakufahamu Temi, lakini kwa faida za watazamaji wetu, labda ungeweza kutueleza kwa undani zaidi wewe ni nani na unafanya shughuli gani na kadhalika. Karibu. Asante sana Bwana Msimbe. Mimi kwa ufupi, kwa jina naitwa Temi Stokles, au kwa kifupi Temi, jina la Kigiriki hilo gumu kidogo, kwa hiyo watu wanapenda kufupisha kuniita Temi. Okay. Temi Rwegasira. Mm-hmm. Na ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Mm-hmm. Tumekuwa tukiishi hapa Dar es Salaam tukifanya shughuli mbalimbali na Bwana Msimbe. Mm-hmm. Tumekutana katika sehemu mbalimbali, na ndio maana Bwana Msimbe haachi kunikaribisha kuweza kushare na nyinyi vitu mbalimbali ambavyo anafahamu Bwana Msimbe. Sisi tumekuwa tukisaidia jamii. Kwa hiyo kwa upande wa kuisaidia jamii, nimekuwa nikifundisha katika vyuo vikuu mbalimbali maarifa mbalimbali ya kuweza kuisaidia jamii. Nimekuwa nikifundisha jamii kwa ujumla, kwa maana kwamba ya public, kuweza kufundisha mambo mbalimbali kama mazoezi, mambo ya kuweza kupata kufanya ushauri na saa kuweza kuwasaidia watu kuweza kupambana na maisha ya kila siku. Kwa hiyo professionally mimi ni banker by profession, ni marketer by profession, ni wakili by profession. Kwa hiyo ni multi talent, multidisciplinary person. Bwana Temi, umenifurahisha sana. Unajua, naangalia profile yangu na yako, naona vipishani sana, kwa sababu mimi ni mwanajiolojia, lakini hapa katikati nikaenda nikasoma hydrogeology. Lakini vile vile mimi ni mtaalamu wa kompyuta, naandika program nzuri sana na ndo kazi niliyoanza nayo. Lakini mimi vile ni mtu wa sales na marketing, na nakumbuka wakati huo tukipishana katika corridor, wewe uko kampuni ile pinzani, mimi kampuni ile. Palikuwa pakaliki mjini hapo. Ndio maana tunaendelea kushirikiana. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba hatimaye pia kila mtu ameweza kaendelea na shughuli zake. Ni furaha iliyoje. Bila shaka umesikiliza utangulizi wa mada yetu hii ya leo. Katika maisha yetu tumegubikwa na maamuzi mbalimbali. Kuna maamuzi mengine ambayo watu wanafanya wanakuja kujutia baadaye. Mtasema, "Da, kama ningalijua nisingefanya hivi." Mwingine anasema, "Da, hivi kwa nini sikuamua vile?" Na hiyo inakuwa katika mambo mbalimbali. Madogo madogo ya kila siku na maamuzi makubwa. Mtu amepata kipato, nifanye nini na pesa hizi? Mtu amekorofishwa mahali, namna gani analichukulia lile jambo? Mtu amepata jambo fulani, anataka kujenga nyumba, nijenge nyumba ya namna gani? Mtu anataka kulima, nilime nini kwa wakati gani? Na kadhalika na kadhalika. Hali kadhalika kwa wanafunzi, kwa wastaafu, kwa wafanyakazi na kadhalika. Tumegubikwa na maamuzi ya namna mbalimbali.
Sasa Temi, wewe ukiwa ni mtaalamu mshauri na saha na katika hasa katika mambo ya emotions na katika mambo ya mindset na kadhalika, unaweza ukatuambia kwa lugha nyepesi ili pia naye tutazama aweze akaelewa, tunapozungumzia kufanya maamuzi sahihi na halafu kuna kufanya maamuzi mabaya au ambayo sio sahihi, tuna maana gani na haya maamuzi ya sana kuwa ni nini? Karibu sana. Asante sana bwana Msimbe. Ndugu mtazamaji, kinachomtofautisha mtu ambaye anaweza akasema kwamba amefanikiwa katika maisha na yule ambaye anaweza kajiona hajafanikiwa au kiukweli hajafanikiwa ni maamuzi. Okay. Kwa hiyo tunaposema kwamba kwa nini leo tukae hapa tunazungumzia maamuzi, ni kwamba katika maisha ya binadamu kila dakika chache ambazo unaishi ukiwa na ufahamu wako, ukiwa macho, unafanya maamuzi mbalimbali. Hata uamuzi wa kukaa tu bila kufanya kitu chochote ni uamuzi. Okay. Lakini pia kuna maamuzi ambayo sasa sisi tunataka kuyatizama, ni yale maamuzi ambayo kuyafanya kwake kutaleta tofauti katika maisha yako. Kwa hiyo tunasema ni maamuzi ya msingi. Maamuzi ambayo yanakugusa wewe kiafya. Okay. Yanakugusa wewe kielimu, yanakugusa wewe kiuchumi, yanakugusa wewe katika nyanja zozote zile unazoweza kuzitaja. Kwa maana hiyo, topic yetu ya leo au mada yetu ya leo ina cut across watu wa aina yote katika nchi yoyote, katika mazingira yoyote, kuanzia mwanafunzi kuja mfanyakazi. Okay. Mkulima, daktari na kadhalika. Daktari naye ni mfanyakazi. Kwa hiyo tunapozungumzia maamuzi, ni kitu ambacho kinamgusa kila mtu. Sasa maamuzi ya msingi endapo yatafanyika bila kujua kwamba yamefanyika katika wakati mwafaka na kwa namna mwafaka na namna sahihi, basi yanaweza kaleta madhara, tuweza tukasema madhara ya kudumu au madhara ya kujuta katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuweza kujua anafanya maamuzi katika mazingira gani na anafanya maamuzi ya namna gani. Je, haya maamuzi ni ya kuamua kwenda kunywa chai tu? Haya ni maamuzi ya kubadilisha maisha yangu? Je, malengo uliojiwekea katika maisha yako yanafanikiwa, na unafanyaje maamuzi ukikaa ukajipima mwisho wa siku au mwisho wa mwaka? Okay. Unasema kwamba mimi nimetimiza malengo yangu. Ni kwa kutizama au kwa kuzingatia maamuzi ambayo unayafanya dakika hii tunavyoongea na dakika nyingine na nyingine kwa ujumla katika maisha yako yote. Kwa hiyo kwa ufupi kujibu swali lako, sijui kama nimejibu exact swali lako ulivyouliza, lakini nataka kuzungumzia tu juu ya maamuzi kwamba maamuzi ni kitu kidogo kukiongelea, lakini ni kitu ambacho kinaleta impact kubwa sana katika maisha yako. Sawa sawa. Sasa labda ungemalizia hapo, tuna maana gani tunaposema kwamba kuna maamuzi sahihi na maamuzi mabaya? Ni wewe mwenyewe. Okay. Au ni jamii inayokutizama. Mm-hmm. Maamuzi kwako, kwa mfano kwako wewe mwenyewe. Mm-hmm. Kama unaweka lengo la kusema kwamba mimi nataka kulima ekali 3 za mpunga. Unataka kulima lakini hujalima. Alafu unakaa ufanye chochote kuhusu kulima hizo ekali 3. Mwisho wa siku wa kujilaumu ni wewe. Kwa maana kwamba kuna maamuzi ambayo utakuwa umefanya yanayokufanya mwisho wa mwaka ambapo utakuwa hujafanikisha yale malengo yako. Kwa hiyo tunasema hayo sio maamuzi sahihi. Kama lengo lako lilikuwa ni kulima ekari 3, tumeona juzi unatoa kipindi cha mambo ya kilimo. Kama maamuzi yako ni kuanza kilimo cha kisasa, alafu hujaanza kilimo cha kisasa mwisho wa mwaka, then tutasema kwamba kufanya maamuzi sahihi kwa sababu kutimiza malengo yako. Lakini pia kuna maamuzi ya watu wanaokutizama wewe. Kwa mfano huko katika sehemu ya kufanya maamuzi ambayo inawaathiri watu wengine, na ukafanya maamuzi kinyume na taratibu zinazokusudiwa, usije kujishangaa mwisho wa siku kwamba hujatimiza wajibu wako. Okay. Kwa maana hiyo, maamuzi sahihi kwa watu wanaokutarajia na taratibu zinavyokuhitaji havijatimizwa. Kwa hiyo hujafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kuna upande mbili, kuna upande wako wewe mwenyewe na kuna upande wa wengine wanaokutizama wewe au kanuni zinavyokuhitaji kuweza kufanya yale maamuzi. Okay, sawa. Sasa nashukuru. Nadhani huo ni utangulizi mzuri. Bila shaka
mtazamaji unayefuatilia, tuko pamoja katika hilo. Sasa tuje tujikite kidogo katika utoaji wa maamuzi. Ni namna gani mtu anaweza akafanya maamuzi? Kuna principles zozote au kuna utaratibu wowote au mchakato wowote behind the scene ambao unamfanya, unaweza ukamsaidia mtu aweze kuzingatia kabla hajatoa yale maamuzi? Au kuna vitu gani viko nyuma ya pazia vya kufanya mtu aweze akatoa uamuzi mzuri badala ya uamuzi ambao ni tofauti? Kwanza kabisa nafikiri tutambue kwamba maamuzi ya mtu yoyote yanategemea elimu alionayo, kacha au tuseme utamaduni alionao, na maarifa alionayo kuhusiana na huo uamuzi, na tuseme kujitambua kwake katika nafasi aliyopo. Okay. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivyo vitu vitatu ni vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikaleta maamuzi ya namna fulani. Kwa mfano, kama unahitaji kufanya maamuzi sahihi kuhusu kilimo na huna maarifa kuhusu kilimo, huwezi ukafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo knowledge kuhusiana na hilo swala ambalo unataka kufanyia maamuzi ni kitu cha msingi. Baadaye tutakuja kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kupata hiyo knowledge ya hicho kitu na ujuzi. Ni kitu gani ufanye au ujuzi kuhusu hicho kitu. Lakini swali la pili ambalo tumesema ni kwamba kacha, kuna maamuzi ambayo mtu anaweza akafanya kutokana na jamii iliyozunguka inaona ni sawa tu, ni sahihi. Unaona? Kwa hiyo inawezekana tu kwamba mtu akaamua kufanya kitu fulani, watu wakaona ni sawa tu. Okay. Kwa sababu ya jamii fulani. Lakini inawezekana mtu asifanye maamuzi sahihi au afanye maamuzi sahihi kutokana na anavyojitambua kwenye jukumu alilonalo, yani kwa nafasi yeye alionayo. Yani kujitambua, wewe tuseme ni mwanafunzi, alafu utambui majukumu ya mwanafunzi alionayo, then uweze ukafanya maamuzi sahihi kuhusiana na swala zima la kuwa mwanafunzi. Okay. Vivyo hivyo kama wewe ni waziri, kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mama ntilie. Kwa hiyo swala la kujitambua na kutambua majukumu yaliyopo katika nafasi ulionayo ni swala la msingi ambalo litakusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi. Lakini kuna kitu cha nne ambacho naweza nikakiweka hapo, nimetaja hayo mambo matatu ambacho ni tunaweza tukasema ile busara. Mm-hmm. Busara pia inaweza kumfanya mtu, yani inaweza ikawa ni factor ya kuweza kumfanya mtu afanye maamuzi sahihi au asiweze kufanya maamuzi sahihi. Kwa mfano, kama maamuzi unayoyafanya ni ya muda mrefu na impact zake ni za muda mrefu, ina maana kwamba unahitaji kutumia busara, na ina maana kwamba utatambua kwamba sasa hivi sipo katika nafasi ya kufanya maamuzi sahihi. Ina maana kwamba maamuzi sahihi ni yale ambayo yanafanywa na mtu akiwa katika conscious mind, akiwa anatambua kwamba sasa anafanya maamuzi na hayupo katika emotions. Okay. Ya, maamuzi sahihi hayawezi kufanywa na mtu yupo kwenye emotions. Ndio maana hata katika sheria utakumbuka utakuwa umeshai kusikia kwamba mtu anayefanya maamuzi akiwa katika emotions, hata sheria inaweza ikamsamehe. Sio kwa maana kwamba ni excuse. Kuna kitu kinaitwa heat of passion. Kwa mfano kama umefanya kosa, lakini unachukuliwa kwamba ukuwa ni wewe. Kwa sababu ulikuwa katika heat of passion, inaweza ikakusamehe kidogo, ikakupunguzia adhabu sheria. Lakini ukifanya maamuzi ukiwa kama kulikuwa kuna muda wa kutosha kwa ile heat of passion kuweza kusettle, then unakuwa ni wewe. Kwa hiyo tunasema lazima ufanye maamuzi ukiwa wewe. Kwa maana kwamba ukiwa katika akili yako timamu na usukumi na emotions, hasira au jazba. Ufanye maamuzi ukiwa hisia, na jazba au hisia kali, si ndio? Okay, ndo maana katika sheria kwa mfano kwa upande wa mauaji tunaambiwa kuna mauaji ya kukusudia na yale ya kutokukusudia ambayo adhabu zake ni tofauti. Na kama ni ya kutokukusudia, wakati mwingine inawezekana hata mtu akasamehewa kwa sababu wakati anafanya maamuzi hayo, kama unavyosema, alikuwa katika hasira au emotions za namna fulani ambazo ndo zilimpelekea kufanya hayo maamuzi. Sawa kabisa. Okay, sawa Tevi, nadhani tumekupata sana. Mtazamaji unayejiunga na kipindi hiki cha Amka na Badilika, hii ni televisheni yako ya TBC1
na tuna unasikiliza kipindi cha Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokujia kila siku ya Jumapili saa 3 mpaka saa 4 na kurudiwa kila siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 9 mchana. Kumbuka ndugu mtazamaji, kama kawaida, ukihitaji DVD za kipindi hiki kinachorushwa sasa hivi au vile ambavyo tumeviongelea siku za nyuma, bila shaka unaweza ukapata DVD hizo kwa kuwasiliana na sisi kupitia namba ambazo unaziona katika runinga yako. Tafadhali tunakuomba sana usipige simu. Njia nzuri ya kuweza kupata huduma bora ni wewe kutuma SMS. Kwa sababu tunapokea simu nyingi sana na SMS nyingi sana. Takribani zaidi ya 1000. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni vigumu kupokea simu ya kila mtu. Lakini pia habari njema ni kwamba tumeamua kwa hiari yetu sisi pamoja na wawezeshaji wengine ambao umekuwa ukiwaona kuendesha mafunzo au semina za kujitambua, kubadilisha akili yako kwa kadiri ambavyo unapenda malengo yako yatimie, ikiwa ni pamoja na kujiongezea kipato pamoja na kutimiza ndoto zako. Kama utapenda kujiunga na semina hizi ambazo zitafanyika tarehe 19 na tarehe 22 mwezi wa Juni, bila shaka pia unaweza ukajiandikisha kwa kutukuma SMS katika namba unayoiona. Semina hizi zitakuwa ni za siku nzima ambazo zitaendeshwa na wawezeshaji wetu wa namna mbalimbali ambao wamekuwa ni wataalamu katika maeneo hayo. Lakini pia tuwaombe wale ndugu zetu wa mashirika, wafanyabiashara na watu binafsi ambao wana uwezo wa kuweza kutuunga mkono na kutoa udhamini wa kipindi hiki, kwamba ni wakati umefika sasa tuweze tukaunganisha nguvu. Tumekuwa kwa muda mrefu tukiendesha hivi vipindi kwa kutumia namna zetu sisi wenyewe, na vipindi vimekuwa ni vya gharama kubwa sana. Kwa tunaomba pia tuweze tukaungana mkono ili tuweze kuendelea kutoa elimu hii na kuhamasisha kwa Watanzania wengi ambao pia najua watakuwa kwa namna moja au nyingine wanafaidika na vipindi hivi. Asanteni sana. Naam, Bwana Temi. Naam. Turudi kwako sasa. Tunakuja kwenye utoaji wa maamuzi. Ni namna gani sasa mtu anaweza katoa maamuzi sahihi? Tunasema kwamba maamuzi sahihi tunayatoa kila wakati. Sawa. Inawezekana ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo tunasema maamuzi kwa ujumla tunayatoa mara kwa mara katika maisha yetu.